Mimi tokea nimefika kwenye ile taifa sijawahi kuona chemba ya mavi, sijawahi kuona gari zile za kuja kunyonya vyoo, sijawahi kuona. Yo, mambo vipi? Prof kama kawaida hapa bwana. Hii ni street tour bwana. Kama kawaida. Leo tutakuwa katika kipande hiki na hii ni downtown bwana, mtaa wa Vancouver. Kutoka hapa tulipo mpaka downtown ilipo bwana, sio mbali, ni karibu sana bwana. Lakini lengo langu ni nini? Lengo langu nataka nikuelekeze vitu vichache kijana mwenzangu ambaye una fikra kama za kwetu sisi vijana ambao tushaamua kuwa ni vijana wa kisasa. Nitaongelea kwenye swala moja tu dogo leo kuhusu maisha ya kitaa. Kuna kitu kimoja ambacho sijui sisi kama Waafrika tunakwama wapi. Like for example, huu ni mtaani, yeye ni maeneo ya mitaani tu. Umeona bwana, tokea asubuhi mtu unaamka mpaka unalala. Mimi sikumbuki mara mwisho kanyaga mchanga ilikuwa ni lini. Lakini yote ni kwa sababu gani? Serikali ya kipande hiki bwana cha Canada kuna namna fulani hivi wamejaribu kutengeneza maisha bora kwa kila Mtanzania, yani kwa kila binadamu wa taifa hili hapa. Walivyofanikiwa kama unavyoona mitaani huko, yani ni lami kuanzia nje mpaka unaingia ndani. Ni kwa sababu gani? Wananchi wanalipa kodi na serikali inawajibika kwenye kurudisha zile kodi kwa wananchi wake kupitia vitu kama unavyoona barabara nzuri. Hizi sehemu za street tu, sehemu za kukaa watu. Unaweza kaona tu mazingira yanavyopendeza. Huko ni mitaani, ni kama unazungumzia Magomeni. Sio kwamba huko ni Masaki, hapana. Bado tuko Masaki. Wala Oysterbay wanakokaa Washua. Huku ni maeneo tu ya mitaani, kuna keji za kuweza kutengenezea za kuwekea baskeli kama mtu na baskeli yako. Kila kitu kipo katika utaratibu unaoeleweka bwana. Umeona? Hapa ni sehemu kwa ajili ya masuala ya takataka zote za mbwa. Huku wenzetu wanathamini sana kiumbe kinachoitwa mbwa. Sasa kama mbwa wako akitokea amechafua mazingira, kuna sehemu special kabisa bwana, kuna karatasi pamoja na tissue. Leo mbwa ana tissue za kumfutia kinyesi. Leo mbwa ana tissue za kumfutia kinyesi wewe mwanadamu mwenzangu. Bado unajua huko nyuma ni kwa sababu gani serikali ya taifa hili imetengeneza miundombinu kwenye kila kitu. Unapojenga jengo lako lazima serikali inakupa kabisa utaratibu, tuachie eneo letu la mbele hili kwa ajili ya sisi kama city kuweza kulifanya liwe zidi kuwa ni eneo zuri na la kuwa na mvuto. Kwa sababu gani sasa unajiuliza? Nchi yetu sisi tuko kwenye karne ya mwaka 61, 62, sijui mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia tunaishi kama watu ambao bado tupo kwenye karne ya miaka ya 40. Dunia ipo kwenye teknolojia sasa hivi, watu walishatoka kwenye kufikiria kwenye kujenga. Watu sasa hivi wapo kwenye mfumo wa kufikiria dunia inatakiwa ifanye nini, inaenda wapi. Lakini kama tu bado leo barabara tu zinatusumbua, maji yanatusumbua, miundombinu tu kwa ufupi, shule hazieleweki, ni huruma sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mataifa ya wenzetu huko kila kitu kipo katika utaratibu unaoeleweka. City wanahakikisha wanarudisha kwa jamii kile ambacho wananchi wanakitoa. Yaani huku tunaona faida za kodi zetu tunazolipa bwana. Kodi yako unaiona, kodi yako unaifurahia. Hii ni street tour bwana. Kama kawaida, haya ni maeneo ya Vancouver. Na huku ni mtaani kama unavyoona movement za magari, watu wanapita, kila mtu yuko na harakati zake. Mambo ni mengi, watu wako busy. Bwana, watu wako busy sana bwana. Yes, kwa hiyo mimi kama profesa nikwambie tu, nipenda kuishauri serikali yangu au vijana wenzangu ambao nyie mko chuo, mko chuoni lakini bado hamjitambui, bado hamjitambui guys. Inabidi mbadilishe akili zenu vijana wenzangu. Badilisheni akili zenu, tukae chini tunaangalia namna gani tunaweza kulishauri taifa letu. Tuwe na miundombinu bora, sehemu za kupita watu. Huku kuna mazingira bwana, sehemu za kupita magari ni tofauti, sehemu za kupita watu ni tofauti na zinaheshimika. Kwa mfano kama hapa hatujatengenezewa leni. Kuna sehemu nyingine ukipita kuna leni kwa ajili ya watu wa kawaida, lakini kuna sehemu za baiskeli. Lakini kwa kipande hiki hizi leni mtu yote anatembea bwana, mtu wa baiskeli anapita pamoja na mtembea kwa miguu kama unavyoniona. Hizi sehemu za magari, au sio bwana? Utakapoamua kuingia barabarani wewe utakuwa mtu kujichatua na akili zako mbovu. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania inabidi tufanye kila linalowezekana kwa ajili ya uzalendo na upendo wa taifa letu. Wenzetu wametuzidi kitu kinachoitwa uzalendo. Hawa watu wana uzalendo, wana upendo. Ndio maana binadamu huku ni kitu cha thamani sana kuliko chochote kile ambacho unakifikiria. Unaelewa bwana? Ndio maana wanahakikisha watu wote wanaishi katika maisha ya usawa. Watu wote wanaishi katika maisha ambayo mfumo unataka tuishi wote katika level moja. Leo hii tunatembea kwenye mazingira haya mazuri kwa sababu watoto wa viongozi wanatembea humu, watoto wa maskini wanatembea humu.
kiasi kwamba hata kumjua mtoto wa maskini ni upi ni ngumu bwana. Mtizama, hizi ni sehemu tu za kuchill. Hizi ni sehemu za kuchill tu mtaani bwana. Sehemu za kuwekea takataka hizo hapo. Weka mazingira safi. Tuzoe tu. Ngozana na mimi bwana. Hizi ndio simnataka street tour. Hii ndio street tour yenyewe. Chini kipande cha hapa mtaani kwangu tu bwana. Tukizunguka, tukijaribu kuangalia. Leo tunazungumzia tu upande wa hizi paving. Watu sehemu za watu kupita. Unaona udongo umetengwa kivyake. Sasa ukirudi kwa nchi zetu za Malawi, hapa eleweki. Kuna kauli moja hii bwana, ina kwa sababu nchi yetu siku hizi tunaitai kama Malawi. Sasa hebu tizama. Hizi ni leni za kutembea tu watu. Sikumbuki mara ya mwisho kanyaga udongo ilikuwa ni lini. Mfano mzuri, tizama kiatu changu. Tokea nimevaa asubuhi. Ndio maana tutazidi kuuzwa viatu vya mtumba kutoka kwenye mataifa. Hii ni street tour guys. Yes, niko hapa. Bwana, hii ni Vancouver. Tuko hapa taratibu. Tunajaribu kubarizi mtaa bwana, kama unavyoona hizi ni street parking. Hizi ni parking za wananchi, watu wa park. Yani kikubwa usimdisturb mwenzio, usicrash gari ya mwenzako. Kwa hizi ni street parking. Kwa sababu viwanja vya wenzetu huko vinapimwa katika ile wanasema high density. Unaona Kwa hiyo unakuta kiwanja kinakuwa ni kidogo, akikizi mahitaji ya kuwa na parking. Kwa hiyo wametengeneza mfumo kwa ajili ya parking na vitu vingine kama hivyo. Unaona kuna mabango bwana yamewekwa humu. Sio hawa ni kina nani bwana, wanaonekana ni mabobi. Hao ni JB Tire bwana. Yes, kwa hiyo wanahakikisha wanatoa huduma ya tairi kwenye kipande hiki bwana cha hapa Vancouver. Kwa hiyo hii ni street tour. Mdogo mdogo tunatembea, tunajifunza na kuona utofauti wa nchi za wenzetu na nchi zetu za Malawi bwana. Kiukweli Ulaya tabaki kwa Ulaya tu. Tuache chuki, sio kwa sababu ya nini, hapana. Tunasema wazungu wamebarikiwa sana kuliko sisi, hapana. Wazungu wamebarikiwa kujitambua. Wazungu wanajua haki zao. Mzungu ni mtu ambao uwezo kumletea story nyingi akakuelewa. Wamekaa hivi. Tunataka maisha sawa kwa kila mtu, walimaanisha hiyo kauli. Sio sawa na sisi ambao tunasema tunataka maisha sawa ya mdomoni na bungeni. Maisha sawa kwa kila mtu. Wanakununua watoto wa matajiri vyakula, tunakununua sisi watoto wa mbwa. Huku bana swala la gari si na nini mtu yote ana haki ya kumiliki chochote kwenye ile taifa. Chochote as long as una haki zote za kuishi katika taifa hili. Kiukweli mamlaka mipango miji tumepiga ruti ya kuzunguka eneo hili lote tukijaribu kuangalia sehemu za watembea kwa miguu, namna ya majengo yalivyojengwa, strategically mfumo na kila kitu, viwanja vilivyopimwa. Tumeweza kuona vitu kama street parking ambazo kwa vile viwanja ambavyo kidogo ni vidogo ambavyo hauwezi kupata space ya kujenga parking ya gari yako. Wenzetu huku au mipango miji ya eneo hili inapojenga nyumba inapima viwanja ambavyo inatengeneza, either tunajenga manyumba kwa format ya kwamba parking za watu zitakuwa street, au kama sivyo tutachimba underground kwa ajili ya parking, lakini wanaangalia kulingana na eneo lilipokaa. Lakini sasa kingine, tumejaribu kuzunguka eneo lote hili. Hakuna sehemu palipokuwa na kikwazo cha aina yoyote. Barabara za kuingia zinaeleweka, barabara za kutoka zinaeleweka, nyumba zimejengwa kwa mfumo unaoeleweka. Kila kitu kimefuata taratibu zote. Lakini sasa kurudi kwa nchi zetu sisi za Kiafrika, mipango miji hatueleweki. TANROADS hawajui wanachokifanya. TARURA mamlaka husika ndo kama hivyo, barabara za mitaani mnatuangusha. Hata ikitokea emergency ya zimamoto, nyumba nyingi zinaungua, nyumba nyingi zinakuwa ni changamoto. Tunaona baadhi ya sehemu zetu kama Manzese, ukizungumzia Magomeni, ukizungumzia Mabibo, miundombinu haieleweki. Lakini kwa wenzetu huku unaweza ukaona barabara kila anapotakiwa kanyagi binadamu kuna barabara. Haijalishi unaenda kujenga nyumba wapi, iwe ni ndani ya mji, nje ya mji, serikali ya eneo hilo inahakikisha inakuletea miundombinu mpaka wewe ulipo. Unajenga nyumba ni yako binafsi, lakini serikali inakuja kukujengea barabara, yani kutoka kwenye mlango. Unaweza ukaona mifano iko wazi kabisa. Je, sisi kama mataifa ya watu weusi wapi tunapokwama? Tunashindwa nini? Na je, ni nini suluhisho? Au tutabaki kuishi katika mentality hizo za kusema kwamba kila kitu kesho mpaka lini? Wenzetu watabaki kuwa ni mataifa makubwa, mataifa yao yatazidi kuwa ni mazuri, tutatoka kwenye mataifa yetu kuja kukimbilia kwenye mataifa. Hatupendi kuja huku, lakini ni kwa sababu tunafuata kile ambacho kinaitwa ni vision strategically.
Kibongobongo miundombinu ni mibovu, barabara ni mbovu, maji hayaeleweki. Mimi tokea nimefika kwenye hili taifa sijawahi kuona chemba ya mavi, sijawahi kuona gari zile za kuja kunyonya vyoo, sijawahi kuona. Ni kwa sababu gani? Ni format, ni namna walivyotengeneza mifumo yao ya ujenzi. Mabomba ya maji ya taka yanapita chini kwa chini, yanakonektiwa chini kwa chini. Sina la zaidi ya kuambia. Mimi nimemaliza as a professor. Nimemaliza. Ni mengi sana natamani kuyaongea lakini I don't know.